Habari yake? Are we live ama bado sisi iko? Ebu chungulia hapo boss Kimbitilo. Cheki kwanza kama mitandao tuko kwenye kwenye. Niko huko kwa. Eh, nakwambia date tuko na Mitch Gaming in the yard, bro. I'm saying, man. You know what I'm saying? Mtuko fiti. Ha, alitutupa huyu. Aina mambo, aina mambo. Aina ululu. Hata mimi nitaanza kuongea hivyo. Alipotea kaenda wapi kwanza? Hapa tupeleka na Ria Mazejo. You're supposed to peleka us with the radar, man. Where did you go? Why? And where? How? Which? Guys, and what? Mr. Konga shule. Oh, ni kidato. My bad. So what's going on, yeah, guys? Yeah, it's a stress. It's a kwa na tugo jambogi kwa za ilanda. Salimi ya watu bana. Salimi watu kwenye lamba time. Hey kuna... guys. Me. Ah, ngoja. Ngoja. Umesema nini? Me, apa? What is, umesema debating? Umesema nini? Nini yo? Apa? Sijui what? Ah, hiyo kitu ni ngumu. It's Mitch Gaming, TYC Mitch, in the area, you know what I'm saying? Yes, yeah. Sir! Yes, sir! Let's fucking go! I'm checking your dance. At your mic. Yo, eh, to go in the area, Joe. Ah, trap, eh, lazima, Joe. Oya jo mama mole onjo simgotea watu bana jo. Ana skin bitilo jo. Hello. Hello. Haru. Simbo yangu jo na kwa game mainje. Sikia tu skin bitilo ni hello. Hello. Acha kwanza tuoneka quality meti. Ya tunaweza kwa tu tunacheza hivi jo bana. Bana jo mumenitupa jo watu wangu bana jo. Nakuna mtuata naza nidungia ni uliza asumi kiderada ni gani jo. Ulea mwaje. Oh, niko nime delete game. My bad. Game niko nime ikula delete bana. Delete game why? Depression. No. Ay, mbona nikuna na depression? No depression. No, not literal depression. I see depression. Game inakupea stress. Game inakupea. Na siju kwa nini nikienda kuskopini. Cover me! Karakter angu analala chini. Bombo last. No, napigwa na nyuma. Bombo clat. Yo, mic yangu iko aje? Near it. Check it pale. How is my mic? Kina resources. Me not dead. Oy. Unajua sioni watu wamevaa nini? Mimi ni figure dance. Figure dance nyingine nimekubali. Fire! Kama jana na jitu kuja kubielea fani bwana. Mimi nakwambia ni kama nikana kuna Hey. Mitao. Ciao. Ona kio, ga? Bro, mana ya? What? Eh, ona mifini, ga. The
Oh, you are talk wapi jo na venya niko niko mboka jo. Oi. Ku jamana kampana bro. Ah. Ata nitokea tikila sana. Manya me bagri. Correct. Eh, ana kayo right sana na bandi. Cheki. Na jamaa hapa nimempiga za mena. Oh, I don't adjust the game. I'm spoiled. Kill a bunny pig a joystick. That's shot. Kill a bunny pig a joystick. My joystick has spoiled. My joystick is spoiling the Buaniko. Buaniko being a guy and see a joystick. I use. Joystick. Cover me! Oh, you're dead, you're dead. You're alive. Kuna mwingine hapa hapa anakuona. Na alikuwa anasikia uchungu. Mtu rokondo. Ati unasema leo bro? Nimesikia shari muta moko kiria hot. Eh shari muta maika ile kuna shari muta. Wewe. Come slowly. You're about to win. The blue team is about to win. Cheki, nikienda kudosini, nikienda kufanya kitu jo na sikia bado niko kwenye scope jo bana. Kwa ni rada. Nimekuwa nimesambaka control zangu nini. Chaizo!